Na Pauline Njeru kutoka Embu na Isaac Kipkoech kutoka Kericho ndio washindi wa makala ya 11 ya mbio za Safaricom za Imenti Kusini ambazo ama mashindano ambayo yalivutia washiriki 700. Pauline aliwapa upinzani wake muda mgumu na kushinda mbio hizo kwa dakika 57 sekunde 32. Nancy Nzisa kutoka kaunti ya Machakos alichukua nafasi ya pili kwa kuandikisha dakika 57 na sekunde 37. Huku Monica kutoka Nyahururu akichukua nafasi ya tatu. Katika upande wa wanaume, Isaac Kipkoech aliandikisha muda wa dakika 49 sekunde 22. Daniel Muteti kutoka Makueni alimaliza wa pili na Henry Kiplagat akimaliza wa tatu. Washindi walipokea shilingi 1,100. Haya, watatepe hapa. Chambu kwa hoyo. Mashawi chambu kwa wanalia na watu. Wapili ndio huyo nakata utepe. Huyu ni kijana wa nyumbani. Last year ni mimi nilimpemba. Nilikuwa position 1. Na ninashukuru Mungu. Juu hata leo, nimekuwa position 1. Nilikuja hiyo mbio ilikuwa ngumu kidogo lakini nilicharibu. Kufika 10 kilometers nikaona matumaini naweza win hiyo race.